It is pure balderdash. One term, two term, one term, two term. Two term ya mama yako. Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Hatuwezi kuwa bila power. Mumesikia power? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi. Mtu one term MP, utanifundisha mimi siasa kweli? Next year I'll teach you politics. Mimi nimekuwa around bwana kwa muda mrefu. Sasa hata next year bado. Na tumekula fair na we don't turn up. Bwana Rigati, tunapenda wewe kabisa. Kwa nini wamsemi ya kutosha mnapenda yeye? We love you. Kichamenwe Rigathi. Macho kwa macho, face to face. I love you Rigathi. Hawa mama. Mheshimiwa Rigati, karibu huko Tigiri. Kuja tuongee na watu wako huko Emuru wa Tigiri. So William Ruto tukubaliane, hawa wakale ni watu wangu. Tutagawana na wewe nusu binusu. Tufanye kitu wakalenjini wanasema 50-50. Nitakuachia 50 kwa sababu wewe ni mzee, usiaibike sana. 50-50. Wewe na mimi because tulikuwa kitu kimoja, you take half, I take half. It's fair. Nusu kwa nusu, si namna hiyo? Lakini Mlimani I give you nothing. Hiyo siwezi kubali. Wewe tulikupatia sahani ya chakula ukakojolea. Mimi nataka niambie watu wa Mlima, tafadhali, nyinyi ni Wakenya, msiweko kwa mtaro na mtu mwenda wazimu. Unajua hii madharau hii watu ya Ruto wako naye. Ati mtu ya salary tu, ati watu ya Mlima msifuate Rigiji. Wewe Rigiji, wewe Mr. Dorcas. Mtu ya salary tu, you want to advise these people? Asikuje tu na makelele. Mbona unatembea na hii watoto wakina Sudi na kina Murkomen vijana? Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Kama experience ni kutembea na watoto, hii watoto hii ya standard 2. Msifuate huyu wazimu. Akina Sudi mtu ya standard 2 anataka vita. Ukiona vile anaongea mpaka macho imefura, mpaka siku hizi anaongea kitetemeka. Kama hiyo ndio experience uko naye, utaweka hii nchi kwa shimo. Msikubali kuwekwa mtaro na mtu wako kwa mtaro tayari mwenyewe. Anyway, ni sawa. SG. Hiyo watu your excellency tunataka ile gari inafikisha Ruto Sugoi. Lazima iende na watu yake. Hakuna mtu anashuka. Ule mtu ni mjinga, hata uwezi ukaombea mimi na huyo mtu mara 500. Ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas leader. Ndio wasitoke. Hiyo mtu ni mtu kasia ambaye anahubiri ukabila usiku na mchana. Najua kuna ile jamaa alikuwa anasema hii Rigiji ni mkabila. Sasa hii Kipsigis hawa ni Wakikuyu. Hawa ni Wameru. Si ni Wakipsigis wenyewe. Sisi tumeamua kukula tiaga. Kuja, mtu akuje. Sisi tutatembea na teltel na maji. Akipigwa na nini na tiaga hiyo ndio goons. Unajua mimi kweli? Wale walifisi wa Munyoro kutoka Emuru wa Tigiri. Kamilan. Lakini ukichunguza watu vizuri kwa kuanya na yule mtu ya nywele mwenye anachomanga nywele, si unaona ni wenda simu tu line moja na huyu mwenda simu. Zuti hata sitambui kama ni mtu, ni photocopy. Is a mixed photocopy Zuti ni mixed photocopy of gorilla. Si unaona ni wenda simu tu Mongi. I don't know what you want to do. Watu wa macha mahindi wanaenda kuomba. Anatisha sisi. Hamununui uoga, hamwezi uziwa uoga, hata mkiziwa hamwezi nunua. Hawa ni wauni tu wa kawaida yani. Nyinyi ni kichwa ngumu kama mimi. Kipsigis ni kichwa ngumu, si kichwa ngumu. Bas, sisi ni watu ya kichwa ngumu. Sikiza mzuri. Mimi naongea kweli kweli. I'm talking in with you. Na msikuwe na wasiwasi, mimi nitakuwa hapa tena na tena na tena na tena. Ametafuta hii kijana mdogo naitwa Kipchumba. Kazi yake tu ni kelele. Chuki na ukabila na matusi haitabadilisha maisha ya Wakenya. He is a minister for goodism. So what after that? Ati juzi alikuwa anasema kazi yangu ni kumonitor Rigiji na kufuata yeye. Sasa unafuata Rigiji na hako nyumbani na bibi yake. Please cool down. Cool down, chill. Wewe unafuatana na Rigiji na Rigiji ni mtu wako kwake. Umesahau kazi yako. Unafuata mtu wako kwa bibi yake. Bana piga kelele sana, bana tenganisha wananchi. Sasa hii Kindiki ni mtu sijaona mtu kama hii. Bana leta usumbufu. Ni mtu ya Yesa. Hajielewi. Wako na kiburi inatoka hapa inafika sijui mpaka Indian Ocean. Mimi nitafanya vile rais anataka. Yeye ndiye alinipatia kazi. Mimi siwezi bishana na mkubwa yangu. Wanaongea kama dunia sijui inaisha leo saa hii. He is of no value. There is no problem. Sisi tuko hii town tu, hakuna mahali tunaenda, tunangojea tu Yesu. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. Relax. Relax.
Are you with Ruto or are you with the community? Mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people. Mlima ni moja. Na isigawanywe. I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Professor, there you are right. We've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us. The only way Ruto can come back as president is only if the mountain vote is divided. Kwa hivyo hakuna problem kabisa. Now we are all together. We are one community, one country, and we don't have another home to go to. Hiyo mambo ya kugawa mlima, hiyo ni language ya Ruto. Na waambiwe sasa hivi deputy rais ni fireman. Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Wa relax. So we professor, ukipata shinda hapo mbele because utapata. Welcome back home. Hiyo power uko nayo Rigiji temporary, muda kidogo tu hiyo yenye uko nayo unaweza najua sasa broking itakuingia sasa kuanzia juzi. Umeshinda hii kura moja. But he has now won an election. Ule jamaa wa DCP alishashinda. So tupangane mbele. We congratulate him. Walikalau tulipewa mpaka fiato ya wamama. Si tulilia kwa choo. Lakini walipiga kona. Mimi nimeshangaa na hao watu bwana. Wanachukua kila kitu. Unaleta godro mattress anachukua. Unaleta mafuta taa anachukua. Analeta steel wire anachukua. Unaleta gasi ya kupigia anachukua. Unaleta boat anachukua. Na saa ya kura ayuko. There are 4 things that can't be bought with money. Trust, patience, time, and a resident of Olkalau. Na hii ni ajabu sana bwana. Watu wana aibu bwana, wana aibu. Bwana nimeshangaa kabisa bwana. Hii watu wana aibu, unachukua kila kitu, saa ya kura unapotea. You ate everything the government gave you. Right. That's very unfair. Right. Munakula zao, it wasn't right. Tulikula fair. Na amekula gas, amekula mattress, amekula mahindi, amekula ugali, amekula mafuta taa, amekula pesa. A person who voted for him woke up having slept on a mattress given by government, covered himself with a blanket given by government, woke up and cooked tea with a gas cylinder that was given by government, bought bread with money that was given by government. In the evening of the day before election, he ate rice and beans given by government. On his farm, there are avocado trees that are growing given by government, and his son is coming with a train that is has been provided by government. And those of us who come from Mirangini, and we are very privileged, we are moving from this side of Mirangini to the other side. We were using a boat given by government, and we went to vote for Sami Douglas Kamau Waweru. Sasa tumechaguliwa, sasa tuende kazi. He brought blankets, he brought mattresses. Hizo vitu za mattresses, gas cylinders, hata mimi napeana hapa kila siku. Haujaona nikipeana. He brought even shoes. Tulikubali tumeshindwa. Agot ko tom gebir kura ko kikingen kele magunyoru. Wewe Mr. Dorcas wa Munyoro. Sisi tuliinua mkono. Na sio sisi watu ya kupiga pigwa hivi. He is always in a fighting mood. He is in a fighting mood as if something is gone wrong. Olkalau ni mzuri sana. Ili tufungua macho. Sisi hapana fana. Hata uchaguzi uliopita, sisi tulikuwa tunafikiri tuko na serikali. Tuko na Uhuru, tuko na Matiangi, tuko na jeshi, tuko na polisi, hata tukashona suti ya kuapisha baba. Tuliona chochote? Koti yangu ile nilinunua niende naye Kasarani kuapisha baba, paka saa hii pale nimehang, ndio bado nimehang na tai ndani yake. Relax. Sasa amehamia Western kudanganya our cousins. Amewatukana ati kazi yao tu ni kucheza isukuti. Mtu unapiga sukuti na una kura. Na wanasumbua sisi watu hapo kwa shopping center. Na mimi nitaita radio ya Waluya niongeleshe hao. Nitawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto. Boats kwanza wapelekewe pale, wako na Lake Victoria hapo Funyula, hapo Budalangi. Mattress asipeane ile dogo, apeane ile kubwa, watu wanaweza kulala kama couple wakiongeza jamii. Hii ya Olkalau inaleta shida. Ni ile hospitali ya mtu moja. Sasa inatenganisha jamii. Sasa ukipeana mattress ya 2x6, sasa mama na bwana watalala mna gani? Sasa pale Western upeleke kama ikiwa dogo ikuwe ni 4x6 na sana 5x6 ndio mzuri. Sioni dalili yoyote ya ODM kuachana na William Ruto. Sioni. Kule kwetu Western mahali tunatoka hakuna kura ya Kasongo. Huwezi kuwa Raila kwa mwezi mitatu jameni. Raila amehangaikia wa Kenya miaka karibu 40.
Raila alikuwa amefungwa miaka 9. Wewe hata hujakaa jela mwezi 3 na unataka sasa kuwa kama Raila hapa Kenya. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja. Tumefanya hesabu tukaona sasa next year Dosi anapata the last term alafu aende retire kama Uhuru Kenyatta after that, ndio? Ni hesabu si hesabu. Kijana jana ameniandikia message. Anasema you won. Mheshimiwa Rais atashinda kura kwa wingi sana mwaka kesho. Vijana ndio watapiga kura kwanza. Waingie 4 am. Wapige laini 6 ikifunguliwa within 30 minutes. All the young people between 18 and 35 wapige kura. Wakimaliza wamama wote wapige. Wakimaliza wazee wapige. Wakimaliza wale between 35 and 55 wapige. Then wamama wote na wazee 60 years and above waende nyumbani. Everybody else 59 years and 11 months. Na wale wamama wako na watoto. Na wale who are expectant from 4 months kwenda mbele. Hii ya mwezi 4 kwenda chini wabaki. So only those who are 4 months pregnant and above are exempted. Ile pregnancy ya mwezi 2, mwezi 1, ile ya siku 3, siku 4 wakae pale. And there are only 2 meals. Breakfast ya saa 10 and dinner after the results. Hii kura ya mlima tumefunga. Hiyo kura ya mlima itakutosha wewe Rigiji kama ungekuwa unawania president na utatembea kwingine. Sasa mimi Secretary General John Medho na timu hii, mimi nawachia nyinyi mlima sasa. Mfunge kabisa. Mfunge kila jia, kuna pahali ya mtu kuingilia. Sasa wewe unapiga kelele, unafikiri uchaguzi ya rais inapigwa kwa kijiji moja. Kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi. Na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja. Kama nimekukosea nisamehe. Kama bibi yangu amekukosea nisamehe. So Gachagua, keep your peace. We continue to prove ourselves right while we impeached him, Mr. Speaker. We cannot allow Cherargei to come here and lecture Rigathi Gachagua without a substantive motion. Madam Speaker, because he has failed, and that is why even he has restricted to a small village called Wamunyoro, because his thinking is village thinking. Can't you see we have won all Kalau? Senator, the whole country understands. Order, Senator Thangwa. What is your point of order? Point of order, Madam Speaker. Senator Cherargei is discussing the people's deputy president without a substantive motion. Senator, order, Senator Thangwa. You know very well that's not a point of order. Now, close to 2 years since Rigathi Gachagua was impeached, we are still discussing him in this house. We had been told that he'll be forgotten in 2 weeks. Now it's been 2 years. He is yet again on the floor of this house. Say it. Senator Methu, let me guide you. We are commenting on statements made in the house. I'm not the one who approved this statement, Madam Speaker. This is a statement that was approved by your office. And it has been written. That is true. Yes. And can you speak to the statement? I'm speaking the statement. This statement is speaking about Rigathi Gachagua. So we are discussing Rigathi Gachagua here. It is not me who approved this statement. It is not me who sought for this statement. It's your office that already allowed us to discuss him again. So you can't say that either I am not very good in English or one of us here is not very good in it. Because what I said, once again, we are discussing Rigathi Gachagua in this house. Once again, that's exactly what I've said. What is out of order? That is fair comment. I would say proceed. Yeah, proceed. Exactly. Honorable, Madam Senator Methu, just hold on. I'm guiding the house. This is the Buddhism we're talking about. Senator Methu, please sit down. Senator Methu, finish, and then you can respond. I'll give you an opportunity to make your remarks. Madam Speaker, first, I'm surprised that you are saying let Senator Methu finish, and I have not started. I just said just 4 words. Senator, I've just said 4 words. Honorable.